Na mtazamaji, habari mpya zilizofikia dawati letu la habari Jumatatu hii Machi tarehe 13 ni kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP imefuta mashtaka yote mawili ambayo idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI iliweza kuibua na kumpandisha dhidi ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Daktari Fred Matiang'i. Katika barua ya kina ambayo ofisi ya Nurdin Haji iliitoa kwa vyombo vya habari, hakuna ushahidi wa tosha wa kuweza kumshtaki Daktari Matiang'i kwa kula njama ya kutenda kosa kinyume cha kifungu cha 393 cha sheria ya kanuni ya adhabu na kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 23 cha kompyuta na sheria ya matumizi mabaya ya uhalifu wa mtandao nambari 5 ya 2018. ODPP Nurdin Haji alibainisha kuwa walichambua kwa makini faili zilizowasilishwa na DCI, lakini wakakosa kupata shahidi wa kutosha wa kuwafungulia mashtaka Matiang'i na wakili wake Dastani Omari. Nikinukuu maneno hayo baada ya uchambuzi huru na wakina wa ushahidi uliotolewa na uhakiki wa maelezo ya mashahidi, mkurugenzi wa mashtaka aligundua kuwa ushahidi uliotolewa haukutosha kuendeleza mashtaka yaliyotajwa hapo juu dhidi ya Daktari Fred Okeng'o Matiang'i na wakili wake bwana Dastani Omari. Ushahidi uliotolewa haukukidhi viambajengo vinavyohitajika kuthibitisha kila kosa lililotajwa hapo juu kama inavyotakiwa kisheria, ilisomeka sehemu ya barua hiyo. Nurdin Haji amemwandikia mkuu wa DCI bwana Mohamed Amin akimwambia afunge faili ya kesi dhidi ya Matiang'i. Mkurugenzi wa mashtaka kwa hivyo ameagiza kurugenzi ya upelelezi wa jinai kufunga faili ya uchunguzi bila hatua nyingine za polisi. DPP aliongeza, uamuzi huo wa ODPP unajiri saa chache baada ya Daktari Matiang'i kuonekana kwenye mkutano na viongozi wakuu wa serikali na viongozi wa kisii mahali pasipojulikana. Ajenda ya mkutano wao pia inabaki kuwa ndogo. Siku chache zilizopita iliripotiwa kuwa viongozi kutoka eneo la Kisii walikuwa wameenda ikulu kumwomba rais aweze kumwokoa na kumsamehe Matiang'i. Kulingana na NTV, Rais Ruto alijitolea kumsaidia Matiang'i, lakini akatoa sharti moja wakuu wa zamani wa CS na kusababisha drama zaidi. Matiang'i alikuwa amedai kuwa nyumba yake ya Karen ilikuwa imezungukwa na polisi, jambo ambalo lilisababisha DCI kumfungulia kesi. Nikiweza kumalizia taarifa hizi, ningependa kukuuliza swali wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unaona ni sawa na haki kwa ofisi ya DPP Nurdin Haji kuweza kufutilia mbali mashtaka ya Fred Matiang'i? Nikimalizia pia, ningeomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kuweza kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye screen yako ili uweze kusikiliza taarifa zaidi upande wa pili wa channel yetu mpya ya YouTube, na pia uweze kusubscribe katika channel hiyo.